بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimuendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa taala tutakumbushana miongoni mwa mujibati al-ghusl, katika mambo ambayo yanapelekea mtu kuoga, mambo ambayo yakikufika basi ni lazima uoge ikiwa maji yapo. Ndugu zangu katika imani, mambo hayo ni mengi. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo hayo ni aljanaba. Katika mujibati alghusl, katika mambo ambayo ni lazima yatapomfika mmoja wetu aoge ni kuwa na janaba. Janaba, ndugu zangu katika imani, inatokea mara nyingi katika baadhi ya vitu. Ima idha altaka alkhitanain, vitapokutana vilivyotahiliwa viwili, kwa maana mwanamume na mwanamke watapokutana katika masuala ya mapenzi, hata kama mmoja hakufanya inzal, kwa maana hakumaliza, basi ni lazima waoge wote wawili. Au vile vile mtu kalala, baada ya kulala akaota, aliposhtuka akajikuta tayari kisha jiharibu, huyu vile vile anaingia katika hukumu ya mujibati alghuslu, yatakiwa aoge. Na vile vile, ndugu zangu katika imani, katika masala ya kuoga, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani katika surati An-Nisa katika aya ya 6, ya kwamba wa in kuntum junuba fatahharu, mtapokuwa mpo katika hali ya janaba basi yatakiwa mjitoharishe, kwa maana muoge ili muondoe ile janaba mliokuwa nayo. Hili ni jambo la kwanza, ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanapelekea mtu kuoga. Na katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Tirmidhi na vile vile Ibn Majah na Imamu Ahmad katika musnadi wake, ya kwamba kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, idha altaka alkhitanani faqad wajaba alghuslu, mwanamume na mwanamke watapokutana basi kuoga imekuwa ni wajibu kwao, kwa maana ni lazima waoge. Ndugu zangu katika imani, vile vile katika mambo ambayo hupelekea mtu kuoga ni inqita'u damul haidh au nifas, ni kile kitendo cha kukatika damu ya hedhi. Au mtu alikuwa katika hali ya nifasi, wilada, amejifungua, damu ikawa inatoka alafu ikakatika, baada ya kukatika yatakiwa mtu aoge.
ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati al-Baqara katika aya 222 ya kwamba fa'tazilu an-nisa, kwamba wayasalunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahhurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Wayasalunaka 'anil mahid, wanakuuliza ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kuhusiana na hukumu ya mwanamke anapokuwa katika hali ya kike, anapokuwa katika hedhi, je, mtu anaruhusiwa kukutana naye? Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha jibu ya kuamba qul, sema fa'tazilu an-nisaa fil mahid, waepukeni wanawake wanapokuwa katika hali ya kike. Kwa maana haifai, ni haram muislamu wa kiume kukutana na mwanamke, kukutana na mke wake ambaye ni wa halali akiwa katika hali ya kike, katika hali ya hedhi. Allah anasema fa'tazilu an-nisaa fil mahid, watengeni wanawake wakuwe katika hali ya kike. Wala takrabuhunna, na wala msiwakurubie, wala msikutani nao kimwili. Hatta yatuhurna, mpaka ile damu ikatike. Si hivyo tu, fa idha tatwaharna, watapooga, damu imekatika, kisha wakaoga, wakajitwaharisha, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, hapo sasa mmepewa kibali cha kukutana nao katika sehemu aliyoipanga Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mwanamke akiwa katika hali ya kike kwenye hedhi, hedhi damu ikakatika, basi inatakiwa aoge. Na hapa kuna tambihi, baadhi ya wanawake wanaghafilika ndugu zangu katika imani. Unakuta mwanamke amemaliza hali yake ya kike, labda kamaliza baada ya dhuhuri. Sasa yeye amemaliza kuoga, ukafika muda wa alasiri, yeye anaswali alasiri peke yake tu. Hili ni kosa ndugu zangu katika imani. Yatakiwa mwanamke anapokuwa katika hali ya kike, hali yake damu imekatika, imekatika baada ya dhuhuri au imekatika wakati wa alasiri, yatakiwa jitoharishe aoge. Akimaliza kuoga, inatakiwa aswali sala ya dhuhuri. Akimaliza kuswali ya dhuhuri, ndio aswali swala ya alasiri. Sio aswali ya alasiri peke yake ya dhuhuri aiache. Hili ni kosa ndugu zangu katika imani. Vile vile mwanamke akitoharika, damu imekatika baada ya isha, kwenye saa 2, saa 3, saa 4, wewe mwanamke wa Kiislamu yatakiwa uoge baada ya kumaliza kujitoharisha, uswali sala ya magharibi na vile vile uswali sala ya isha. Wengine wakwambia mimi nitaanza kesho. Hili ni kosa ndugu zangu katika imani. Labda umetoharika kabla ya swala ya dhuhuri, hapo hauwezi ukasali alfajiri kwa sababu muda wake unakuwa umekwisha pita. Vile vile ndugu zangu katika imani, mwanamke ambaye ni akiwa katika nifasi, damu imekatika, mwanamke alikuwa ni mjamzito, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kajifungua salama, kawaida damu huwa inatoka kwa sababu
Mwanamke baada ya kuwa mjamzito, aglabu iliyokuwa mara nyingi wanawake waliokuwa wengi haingii katika hali ya kike. Sasa kutokana na utaalamu wa Allah tabaraka wa taala, ile damu ambayo ilikuwa inatoka kila mwezi, Allah subhanahu wa taala anaihifadhi sehemu katika mwili wa mwanamke, ile damu inageuzwa inakuwa ni chakula cha mtoto atakayezaliwa. Allahu akbar. Damu inabadilishwa inakuwa ni maziwa. Matiti ya mwanamke yamejaa, akapojifungua yule mtoto aliyezaliwa ananyonya. Sasa lakini kuna wakati mwingine baadhi ya wanawake akiwa katika hali ya ujauzito, kuna damu huwa inatoka wakati mwingine damu ya hedhi. Hii inakuwa ni nadra, lakini walio wengi hawaingii katika hukumu hiyo au hali hiyo. Sasa mwanamke wa Kiislamu umemaliza kujifungua, damu ikaendelea inatoka damu ya nifasi, wewe utajiziwia na mambo yote, mume hawezi kukutana na wewe ukiwa katika ile hali, kwa sababu kipindi kile unakuwa ni mchafu. Vile vile hauwezi ukaswali, huwezi ukafunga. Kama hukumu katika masala ya hedhi, huswali, hufungi. Vile vile hukutani na mwanamume. Sasa damu ya hedhi, ndugu zangu katika imani, yani urefu wake ikizidi sana ni siku 40. Siku 40 zikikamilika, mara nyingi inakuwa ndio mwisho wa damu ya hedhi. Hapo unajitoharisha, unaoga, unaanza kufanya ibada. Na kama tulivyotangulia kusema katika masala ya hedhi, ukijitoharisha wewe, damu ikikatika baada ya dhuhuri au damu imekatika baada ya alasiri, yatakiwa baada ya kumaliza kuoga uswali ya dhuhuri pamoja na alasiri. Damu ya nifasi imekatika baada ya isha kwenye saa 3 saa 4, ukimaliza kuoga yatakiwa uswali magharibi pamoja na swala ya isha. Kuna masala ya tambihi ya kuzinduana, ndugu zangu katika imani, ni kwamba kuna mwanamke amemaliza kujifungua, damu inatoka siku ya kwanza, siku ya pili, labda takriban siku 5 au siku 10 damu imetoka, alafu inakatika. Wanawake wengi wanaendelea wanakaa wanahesabu siku ya 10, 11, 12 haswali mpaka ifike siku 40 ndio anajitoharisha, hali ya kuwa damu imekatika muda mrefu. Hili ni kosa. Muda wowote damu itakayokatikia, hata kama ni kwa muda wa siku 5, yatakiwa ujitoharishe, uoge, uanze kufanya ibada. Hili ni jambo ambalo wakina mama yatakiwa mlizingatie. Ndugu zangu katika imani, hii ni baadhi ya mambo ambayo mtu anatakiwa aoge. Kuna masala ya kaifiyatul ghusl, namna ya kuoga. Namna ya kuoga, ndugu zangu katika imani, maji yamekwishaandaliwa. Unakuwa na nia kusema bismillah, na vile vile nia ya kwa ajili ya kuoga, kama ni janaba, nia inakuwa ni moyoni, au kama ni kwa ajili ya kujitoharisha kutokana na hedhi au kujitoharisha kutokana na nifasi. Halafu unachukua maji au jagi au kopo au chombo chochote, unajimwagia maji kichwani mara 3. Kimaliza mara 3, unajimwagia upande wa kulia mara 3, upande wa kushoto mara 3. Au vyo vya kisasa, unafungua bomba, unakaa pale katikati, unafungua maji na kumwagikia. Unakuwa na nia kwa ajili ya kuoga janaba au ya kujitoharisha kuoga hedhi au kuoga nifasi. Vile vile sehemu zote zile za siri unajisafisha, kila kitu unajipaka sabuni. Hapo unakuwa umemaliza kujitoharisha, ndugu zangu katika imani, na unajisugua vizuri, kwa sababu mfano mtu akiwa katika hali ya hedhi au nifasi, amekaa muda mrefu bila kuoga, sasa ile hali itapokatika wakati kujitoharisha, atakuwa jisugue vizuri ili ile harufu na uchafu uondoke katika mwili wako. Ndugu zangu katika imani,
Haya ni baadhi ya mambo ambayo Muislamu inatakiwa ayafanye wakati akifikwa na hali ambazo tumezitaja. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah subuhanu wa ta'ala tupe kila la kheri, Allah tuiposhe na kila shari, Allah tusamie mazambi yetu, Allah tufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Nasema subuhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subuhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.